sunfɛde ni nawudi sɔsɔ sunfɛba namukinitɛgɛ kasiri mungire yote mimi niko nasema hii ukiai kwanza mimi nitakuja kufanya hivyo na hichi sɔsɔ na tunataka tusendee pamoja na tuunganishe bara ya Afrika na vilevile nchi yetu ya Kenya mpaka iendelee mbele. Yale ambayo tulikuwa tumesema tutafanya mpaka tufanye itafanyika. Sawasawa, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? So mimi niko sawa na hiyo. Juzi mimi nikudeni na Ruto na Museveni, nienda kutafuta kura ya Museveni. Sawasawa, Ruto vile vile akaja pale, alikuwa na shughuli pale kurena yeye, nikamwambia hata wewe unataka kura yako, wakakubali. Yeye Museveni akwamba atanipiga mimi kura. Museveni amesema yeye ni yeye atapropose mimi. Sawa sawa. Sasa mimi nikiingia hii nienda kuonana na Kagame. Kagame ndio nataka aingie ndani. Ni Museveni tayari amesema ako tayari atanipiga mimi kura. Eh? Sasa bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii bwana yote Afrika Mashariki yote nataka kufyaga. Sawa sawa. Alafu naenda kule kusini, juzi nilikuwa na ule na Ramaphosa amesema ndio ndio ndio. Sawa. Tshisekedi amesema ndio ndio ndio. Sawa sawa. Sasa mimi naona yule mbaya atoka tusemanyana naye tu kwa kiwanja. Akiniangusha sawa sawa. Sawa sawa. Unataka niendelee? Mama endelee, siendelee. Nimesema mama endelee, ndio mkono hapa. Asanteni sana sana, Mungu awabariki. Haya. Haya, haya. Mwalimu wa Mungu. Baba, tunataka kusema kwamba sisi tunakubariki, tunasema kwamba enda mbele. Na tunashukuru Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya kukubali kushika wewe na kukupea kura yake kama mwana Kenya halisi. Mheshimiwa seneta wetu nasikia alikuwa njiani anakuja, inawezekana kwamba situpate hapa Mheshimiwa Nyonka, lakini tutakwenda, tunakwenda Magena kufungua soko nyingine kama hii. Kwa hivyo aba ananchi vaminto mtaitemba sana mwezi tugaendelewa kwa Legas ngoi Faransa tulemba teba ngoi Faransa tulege tiga iga tuiwane ingitogo kora Nani monte ina simba ya wa kuretia kusekele tutare wa chumotu toro asubusi ya ito mo wancha mo ino mbia mono nyasae ave na inwe mbia mono. Thank you. Nitaomba tafadhali wananchi watukufu wangu, uwanja huu tulikuwa tumeweka pesa unaendelea kujengwa, hatujalipa yule mtu. Tulikuwa tumeweka pesa unaendelea kujengwa, hatujalipa yule mtu. Nataka kuhakikisha kwamba limetengenezwa ndiposa ikuwe na sura nzuri. Kwa hivyo town ya Marani ambayo ni headquarter ya kitutu cha Chenof lazima itakuwa ni center. Hata hawa ndugu zetu wa Jaluo pande hii wanakuja wanafanya biashara hapa, si ndio? Mwisho, mambo ya basari yameongewa hapa. Sisi kama county tulikuwa tayari tumepeana forms na zile forms zimetengenezwa, lakini kuna watu walikwenda wakaandika barua ikaenda COB wamesimamisha. Na ni MCA, lakini mwe MCA mwenu wao kwa huko, lakini MCA wa chachi, lakini tutasuluhisha swala hilo. Mungu akipenda wiki ijayo tutapeana checks ambazo zinaenda katika shule. Kina mama wa soko, huyu mtu anaitwa Omari, Omari hakikisha kwamba, kwa sababu nimeona miavuli nimepeana soko zingine, miavuli iletwe hapa ipeane kina mama hapa waendelee kufanya biashara. Ama vipi? Si mnaona ni rangi ya chungwa? Eh, nikubalie kwa sababu leo ni siku ya baba, atuongeleshe. Siku yangu ya siasa nitakuja niongeleshe nini? Wacha niulize hapa Marani, watu wako njaa?
Hapana. Muko njaa?